Wewe ngombe wewe. Wewe ngombe. Wewe. Wewe. Hey, you are not that far. I'm telling you. This is the final bullet. And already you may destroy your bullet. Let me tell you. Wananchi tunataka wakae na amani. Si ati umekuja saa hii tulikuwa tumekaa na amani, alafu watu wameanza kuuana saa ile umeingia. Wewe utarudi huko mosha. Hiyo mshene ulikuwa unapeleka huko utarudi. I'm telling you. Hoi. Na Uhuru si nyanyako. Uhuru si mtu kucheza chezea. Mngoje tu. Yeah, wewe. Nakwambia. Wewe. Afadhali ningekuwa Uhuru mimi. Mimi ningekuwa Uhuru. Mzee mwana dabu. Wewe. Yani hiyo ndio hapo ndio unaweza, hiyo ndio hata tuseme umepatiwa hii Kenya. Hivyo ndio unaweza turinda wewe. Ni serikali imeua. Kwa nini Balani wako wanauliwa?